Ukienda kwa ATM, kaa chonjo kijumbo. Approach machine kaa ninja, usikaribiwe na mse. Ehe, cover keypad ukitype pin. Hii pin ni siri yako, usiandike anywhere, usiambie anyone. Dozi kikam through, tulia. Make sure transaction imekuwa complete. Na usikubali usaidizi kutoka mtu yeyote kwa ATM. Ukipata challenge, tupigie kwa 020-277-6000 au 0703-027-000. Mi niko chonjo, pia wewe kaa chonjo.